Hello, I greet you, my viewer. How are you today? I believe that you are well. I'm also well. I welcome you back to my channel, and please, if it is your first time to be here, feel welcome and kindly subscribe to this channel, and God will bless you. And you continue being a blessing to me as I continue being a blessing to you, and all shall be well with us. So today I'm here to tell you a different story. Today it's a kind of emotional story, and I believe that you'll bear with me till the end of this video, and God will bless you. I told you my reason of sharing all these things is that you may be touched, you may also touch someone, we may be transformed, all for the honor and for the glory of God. So before we start, shall we pray? Father, we give you praise and all the honor this wonderful morning, oh God. Thank you for your care. Thank you for your protection. Thank you for who you are in our lives. Whatever, Lord, I'm going to share to my viewers, God, I pray that, Lord, their lives are not going to remain the same, and that, Lord, you are going to transform somebody somewhere for your own glory in Jesus' name. Help them, oh God, to watch till the end of it, oh God. And I'm sure, my Father, my Lord, all the honor and all the glory shall be back to you. And, Lord, you are going to visit each and every one of us. In the mighty name of Jesus, we pray as we give thanks. Amen. So, today I'll start by asking a question. Do you know what it means to be raped? Yeah, I know maybe it's a subject that maybe you are not expecting, haukutarajia kitu kama hiki, lakini today I'm here to give you a story of something of that sort, na ningependa tukaweze kuvumiliana so that tukaweze kusaidiana. So nitakwambia story ya my friend who was done that thing, alifanyiwa hicho kitendo without a willingness, because rape is forcibly having sex with someone. So leo ningependa tukaweze nitakueleza tu kidogo about what happened, and this is how it all started, how my friend was raped. And walikuwa naishi tu hapa hivi Nairobi, and alikuwa naishi na brother yake, alikuwa naishi na ndugu yake mkubwa. So ikafika time that the brother alikuwa anataka huyu msichana aende home, arudi home kwa wazazi wake. So it was after my friend alikuwa amekamilisha her studies za, alikuwa amemaliza form 4 and then akakam town kusoma computer akiwa anakaa na the elder brothers. So huyu brother ikawa sasa, huyu msichana alikuwa amekamilisha masomo yake ya computer, and the brother alikuwa anataka aende home kidogo kwa wazazi before sasa join college. So brother akaamka asubuhi akaenda job. So huyu msichana hakukuwa willing kusafiri hiyo day, yeah. So vile sasa the brother ameenda job, akakaa kitu like 1 saa 7 hivi, ndio anapigia msichana kumuuliza kama amesafiri. So msichana anasema no, I opt kusafiri kesho badala ya leo. So the brother was furious, alikasirika, ile like, mbona tuliplan uende home leo? So in other words, we did not know why the brother ali persist msichana and home that day. So akamwambia, vile nimesema ni hivyo, leo haulali huku Nairobi, you are going home. So msichana hakukuwa na otherwise, she planned how atasafiri. Aka organize magari tu za kutoka town, aka bold, and then akaenda home. Remember, it was
alitoka town almost kitu 3 because of the preparations. So kitambo afike town, place yenye alikuwa na shuka ushagu, ikawa gari ilimchelewesha on the way, na alikuwa nafika kwao nyumbani kitu hapo hivyo. Kwa hiyo town yao ndio sasa board ile vehicle nyingine yenye tampeleka mpaka home, hapo hivyo alikuwa anafika kitu 8. Jam ilimpata akachelewa, so kitu 8 ndio anafika hapo hivyo. So because she was not used to kusafiri usiku and all that, akafanya aje, vile ilikaribia kufika kitu maita hapo hivyo, akaanza kushed tears. Yani she started feeling like sasa itakuwa aje, mimi nikifika hiyo nini shuka gari nitaenda aje and all that. So she was emotional so kuna makanga hapo hivyo kwa hiyo gari, na it's like somehow kuna wenye walisympathize naye kumwambia tukishuka tu tutakuonyesha place yenye, because she was not used kwa kushuka hayo matime, and then hata stage yenyewe hakujua exactly ilikuwa wapi ya ile place angechukua gari yenye tampeleka mpaka home. So akawako emotional, so wakamwambia wakimfikisha hapo hivyo watamuonyesha gari za kwao ama pahali ataenda kuchukulia gari. Imagine it was kama vile nimesema 8 hapo hivyo hayo masaa. So kufika makanga wakawa wametoka. In fact hata gari kufika hiyo stage ikatoka, yani ikasimama kama hajafika ile stage ya kwao. So the wengi sasa watu wengi wakawa wameshuka. So the msichana kabaki kwa gari peke yake, and then there was this certain boy mwenye alimkaribia na akaanza kumuongelesha tu ile like, what is happening, why are you crying, kwani ujui place yenye unaenda, like kwenye ni wapi and all that. So the girl akamuexplainia ya kwamba niko supposed kushuka hapa, but sasa sijui place yenye exactly naenda kuchukulia gari ya kwetu. So kijana akamwambia usijali, like nitakuonyesha place yenye unaenda ni wapi. Akamwambia, so gari vile iliposimama sasa, huyu kijana the boy saka akachukua huyu msichana akamwambia, now let us go, nikuonyeshe stage ya kwenyu pale ambapo utaenda kupata gari. So akamzungusha akampeleka, akawa wakienda hiyo stage ni kama wanapita wanaenda na huko juu wanarudi chini and all that. Actually we cannot understand and we cannot explain really the aim ya huyu boy, but sasa alizungusha huyu msichana akimwambia, hapo tunaweza enda tukosa, wacha tuende tukaangalia ile tunaweza enda tukosa, mpaka ikafika 9:09. So ilipofika hiyo time ndio boy anamwambia, now haya masaa yamefika, actually huwezi pata gari ya kwenda home, na gari ya kwenda mali alikuwa anaenda ni so tu alikuwa pata hata kama ni Nissan ama hizi nini Probox lipe so afike, na mama yake alikuwa ako kwa hiyo nini the market center akimngojea. So ikakuwa ilipofika kitu 9:09 huyu akamwambia, now what we do, hata usikuwe na shaka, I'll take you to my sister. Huyu sister yangu kwa home yake ni pale. So wakaenda wakafika, haiko kwa mbali kwa hiyo town. So akamwambia, huyu msichana nimempata kwa stranded, na alikuwa stranded and anangoja gari, but za kwao for now we cannot get them, so mnaweza msaidia aje? So the lady sasa with the sister to the boy akamwambia, now mimi leo niko na wageni, sasa hata sijui naweza accommodate huyu mgeni wako aje, so what we do, si nikupe do umpeleke tu kwa lodge fulani, and then wewe umwache tu, and then you go back to your place. So msichana kijana akakubali haraka. Sijui agenda yake ilikuwa gani, lakini alikubali haraka na akapeleka msichana kwa hiyo lodge. Sa on the way wakitembea tu, kumbe the guy plani yake sasa imekuwa watembee pole mpaka sasa by the time wafike kwa hiyo lodge masaa imesonga. Ikawa sasa walikuwa wanafika huko past 10. Yani anamzungusha. So walipofika hawa watu wa lodge hawajui who is to pay and all that, na wakipay watatoka wote and all that.
cause hiyo si biashara yao. Wakikuona tu mmeingia wawili, they think that because haja yao ni pesa. So walipofika pale, huyu akapeana do na wakaingia wote, and that is how huyu kijana aliingia na huyo msichana kwa hiyo lounge, na akafunga mlango from the inside na wakalala. So ili happen hivyo that the girl could not scream because watu wamemuona akiingia na huyu boy. People wamefikiria already ni watu wako pamoja, but in the back of msichana anajua yeye anaenda kutafutiwa nyumba, and then kijana arudi kwa sister yake. So yani kuna wakati mwingine mambo inaweza ingia kwa kile yako mpaka you don't understand chenye kinaendelea, lakini huyu alimfungianisha kwa hiyo nyumba na akaanza kumfanyia hicho kitendo. So msichana cried the whole of the night, but it happened so because as much as you continue maybe shouting, screaming, people wenye walikuwa next, in fact nyumba yenye ilikuwa next haikuwa na watu, hii nyingine haikuwa na watu, so hata ange scream aje, it was hard for people to come and for rescue because they thought ni watu wako pamoja, na ni vile tu mtu maybe anaweza scream akienjoy or something, ama akiwa tu na rafiki yake, so they could not think anything bad ingekuwa inahapenia huyu mtu cause wameingia tu wawili pasipo kuonyesha kwamba kuna shaka yoyote. So that's how my friend alifanyiwa the whole of the night by that stranger. Kumbuka ni mtu mwenye hajui, amekutana na yeye town, imefanyika hivyo mpaka kitu masaa ya asubuhi, sasa kitu 5 ndio sasa huyu anaanza kumapologize like I'm sorry, siku imagine itafanyika hivyo, sikujua itafanyika hivyo, sasa hata sijui nitaambia sister yangu aje, lakini sasa twende tu kwa sister yangu tupitie, nimwambie mimi nimefanya haya, nimejipata nimefanya haya. So msichana angeweza kukataa because in fact she was so naive. So akiwa tu analia and all that, huyu akampeleka mpaka kwa dadake. So kufika kwa sister yake, the sister ako like, nini nimehappen, umefanyia mtoto wenyewe aje, akuenda home and all that, akupata place ya kulala, na kwani ulala naye? So kijana amenyamaza tu. Ndio later on akamwambia it is true my sister that mimi nimelala na huyu msichana the whole of the night, na nimemfanyia hivyo although she has cried the whole of the night, I don't know what you are going to do. So huyo msichana, the sister now, she was so shocked, na akamuuliza sasa ni haya ni mambo yepi yenye umefanya? So akapea the girl waende na waende wafanyiwe visit, yani inaitangwa aje hiyo, wapimwe waonekane whether the girl was okay. So kijana akakubali, wakaenda. So kupimwa they were okay, hakukuwa na kitu yenye imepatikana, lakini msichana sasa wakachana na kijana, akamwambia you just go home. Msichana akamwambia the sister to this guy, akamwambia huyu msichana, ukifika in case of anything namba yangu ndio hii. So msichana akawa alipigiwa simu na mama yake, what is happening, akamdanganya ile like mimi nimesafiri, kuna bahadi tu nimepitia nikalala juu nimeona kumekuwa usiku, but I'm safe. So asubuhi yake by the time ifika saa 2 msichana alikuwa ameshapata gari za kwenda kwao na amefika kwa mama yake. So the mother hakukuwa na maswali mengi because hakuwa amezoea msichana wake kujiingiza kwa tabia kama zile. So after some time msichana akarealize amekosa period and kwenda kupima akapatikana kuna ball, na she was so down, she was so shocked, she cried and akawa hata hawezi reach ule kijana, hana namba zake and all that. Basi sasa akashindwa atafanya aje, angeambia mama yake. In fact akamwambia mama yake because akona trauma ya kurepiwa, akona hiyo. Sasa hata hiyo siku yenye amerepiwa tu ndo body imeingia, after 2 weeks ndio amerealize period imesimama, yani haoni period yake because she was expecting. So katika ile harakati akawa na seek advices kutoka kwa my friends, and she was advised aende to one of the doctors mwenye alienda kwake kumconsult. The doctor alimwambia usijali, this is a minor thing because it is in its early stages, ni mapema sana, so kuna vile I can do to terminate, and that is how the doctor did kwa hiyo dem, na ka terminate whatever tukuna tutembe alitumia akaweza kupea hiyo msichana, na
the whatever, the pregnancy was terminated, hiyo ikiwa tuna hizo 2 weeks, and msichana akawa anakaa hiyo life ya kukuwa traumatized even until today. She's there, she remembers what happened, she fears men, she fears to even kuulizwa maswali and all that, lakini that is what happened, and it is true that it happens kwetu, especially we sisters, sisi wadada, mambo kama haya ututendekea, na unapata ya kwamba mengi tumenyamazia, mengi yanatumiza kwa undani. Wewe unakuja kuoa mtu ukidhani ya kwamba it is true, nakwambia niko safe na sijafanya mambo kama haya, kukuja kupata ya kwamba it is not true, she is not virgin or something. Unaanza kudhani ya kwamba ni mambo alitaka sana kuyafanya mpaka sasa amekuwa hivyo. Wengine kuna mambo makali ambayo tumeyapitia, kuna mambo ya uzito, kuna mambo ambayo ni ya kuumiza mioyo ambayo tumeyapitia. We are just tunajitia tu nguvu, and we are born again. So I'm here to encourage someone somewhere who has passed through this kind of a thing. You could be here, you are a sister, you could be here, you are a mother, you could be here, you are a small girl. Hii haijalishi ya kwamba you cannot stand and move on, haijalishi ya kwamba you cannot stand and continue living for God, testifying for God. Jitie tu nguvu, maana haikukuwa kupenda kwako maybe mambo kama yale kukukumba, haikukuwa kupenda kwako wewe kupitia chenye umekipitia, lakini thank God ya kwamba you are alive, you are healthy, and God alikuprotect. So that's how many of ladies, men of the women wamepitia na wako. So about all that, wacha tukazidi kuombeana, na kama uko pale na umeyapitia mambo kama haya, nawe usikuwe traumatized, usikuwe yule ambaye you feel like unaweza jua or something. We also need advice from you guys, wale ambao mnatutazama na wale ambao mtawatch video maybe later, just give a word of encouragement. Na kama mtu amepitia mambo kama yale na ameyapitia kwa mdogo, ameyapitia kiwa the middle age, wengine hawajaolewa and all that, tunaweza msaidia aje? Yes, wanaume tunajua that's how mnafanyia the ladies, and you pretend that you are okay, you pretend that you are virgin, you pretend that all is well, lakini mnafanya mtu mahali akaweze kuumia because of that trauma, na hata trauma ya baadaye. What can you tell this kind of people? What can you tell us? What can you tell hii generation ama mtu mwenye amepitia mambo kama haya? Just hapo hivyo kwa comment section, say something that will help, will uplift, na especially kwa mtu ameokoka na ametendekewa mambo kama haya. Are we accepted by Christ? Should we live hii kufeel like we are traumatized, we will not go to heaven because vitu kama hizi zilituhapenia? Or how should we take life? Just comment up hivyo kwa comment section, reach us, reach me, and help somebody somewhere for the honor and for the glory of the name of the Lord. So may you be blessed so much, my viewer, my listener, and let us continue being a blessing to one another. And please, if you have not subscribed to this channel, do it, and Almighty God will surely bless and expand your territories. Shalom, shalom. May God do you good. Amen.